yeye ni mbunge wetu wa East African Legislative Assembly kule Arusha. Pigeni makofi. Unaona kijana mzuri? Huyu ni chairman. Anaitwa John Kiarie. Ndio chairman wa mnajua yule KJ. Ndio mbunge wetu wa Dagoretti South na mwenyekiti wa program yetu ya ICT katika bunge la Kenya. Huyu ni wenu hapa, Jane Kihara. Mnamjua? Pigeni makofi. Na huyu Jane ananiambia ati kuna mtu hapa alikuja akawapatia kandarasi, mukaweka pesa yenu, alafu akatoroka. Ati ni mnini? Ni Takish. Aya, nitaenda kutafuta yeye. Lazima nimtafute. Na kikosekana nitatafuta rais wa Taki nimuulize, mti yako alikuja hapa akaweka watu yangu hasara. Si ndio? Huyo lazima nimtafute. Na nitamwambia mambo yake ni matatu. Ama mbragadi. Mtu amekuja kuweka laia hasara, si hata yeye tumpange vizuri. Hapana, haiwezekani hiyo namna hiyo. So Jane Kiara amenieleza mambo hiyo ya huyo hiyo watu wameletea nyinyi hasara. Na hatutaki mtu ya kutuletea sisi hasara. Sisi ni wafanyi biashara, ni watu ya kujitafutia. Si namna hiyo? Huyu ndio PS wangu wa mambo ya kujenga manyumba. Mkiona bila amesimama hapo, anaweza hiyo kazi ama hawezi? Si anaweza huyu mtu? Hako na kilo ya kutosha ya kusukumana na wheelbarrow hapa mpaka nyumba ikuwe sawa. Hapa niko na mama wetu, governor wa Nakuru. Mnajua huyu mrembo? Anaitwa Susan Kihika. Na amenihakikishia ya kwamba atapanga mambo ya Nakuru. Hakuna watu kuangaishwa na maleseni mingi. Amesema hiyo maleseni yote atakusanya iwe leseni moja. Ndio maneno iishe haraka haraka. Na kuwe na mambo ya ease of doing business. Wafanye biashara, wapate nafasi ya kufanya biashara. Ndio tukuze uchumi wa Nakuru na tukuze uchumi wa Kenya. Na huyu ndio chairman wa SEZA, anaitwa Bwana Muteti. Huyu ni CEO wa SEZA. Huyo ni chairman wa MSEA, wafanyabiashara wadogo. Huyu mungwana anaitwa Bwana Washira, yeye ndio mtu ya stima. Ndio? Ndio amekujia mambo yenu ya stima. Sasa wewe Washira, umesikia vile nimetangazia hiyo watu. Kuna wengi wako na koroboi, unasema inaitwa nini ile ingine? Kitera, sijui nini, nitera, sasa panga mambo yao. Na asipofanya, mumushtaki kwangu. Sasa umesikia hiyo maneno, mambo yako inaweza kuharibika. Ujipange. Huyu mungwana anaitwa Abubakar, yeye ndio principal secretary wetu wa kupanga hii mambo yote ya uwekezaji. Yeye ndio PS wetu wa investment. Na hawa wadosi wengine, wale ndio matajiri. Wewe, simama mbele, hawa weupe, huyo ndio tajiri wa hii area. Wewe, Niko na MCA kama uke. Sasa, these are our good friends. They are the people who have brought this great investment. And the community here is truly appreciative. Sindio? Sawa, sawa. Na hawa wengine ni watu wakubwa wakubwa hawa watu yote. Na tuko na MCA wetu hapa. Wapi MCA, Bwana Kamau? Simama hapa. Huyu ndio kiongozi wetu wa hapa, si ndio? So Bwana Kamau, kwa sababu wewe ndio mtu ya bottom up, sema kidogo. Thank you.